Hali yaonekana kuwa ya wasiwasi katika mtaa wa Masisi, jimboni Kivu ya Kaskazini, maeneo ya milimani Mwashasha, Kiluku, Kabase, hata na Boremana. Hii imeonekana asubuhi ya siku ya sita, tariki tatu mwezi wa pili, mwaka wa 2024, wakati wakimbizi wanaohama makao yao na kujielekeza maeneo kwenye kunapatikana usalama, wa kutoka Kiroche wakimbilia eneo za Sake, wale wa Shasha, Kabase na Kiluku wakimbilia Boremana na Minova katika mtaa wa Kalehe. Zaidi ya familia 7,000 ikiwemo wa baba, wa mama, watoto wenye umri wa kwenda shule, wakimbia na mbuzi, ngombe, kondoo, wapatikana pa Minova katika mtaa wa Kalehe, jimboni Kivu ya Kusini, wakimbia wasiwasi ya vita kati ya jeshi tifu FRDC na wanamgambo wa M23. Unaenda karunde vita. Ewa meri na wa kubereme mara na changini. Hapa yuri ya Shasha. Mbiko wanatutesa sana. Siku ya ngapi wakateremuka na wawe lero. Jana jeo varikuwa wakafata hii ngambo na hii zote. Asikule. Hali nakuwa mbaya sana. Wale wapapanjo walishafika kule na wale wanaambia watu wasikimbie. Maki guvernema saa hizi haiko. Ndiyo. Kiluku. Naelekea Minova. Minova kwa nani? Sina adresa ya kuenda fikia. Profe Serge Mirenge wa Kwenstibu Eremana. Hatu kusoma kulingana na hewa ambapo inaonekana mgini. Hewa ambapo inaonekana, tunaona wakimbizi wa kutoka milimani, wengine mabondeni, kama vile Shasha, kama vile Kituva, kama vile Kiluku, imesababisha ya kwamba tusiwe na shule. Ndiyo. Na kwa sasa wanani ambao wanapatikana pale kwenye mashule yenu? Kwenye shule la Estibu Elemana, kunaonekana wakimbizi wakuko wale wa zamani, ambapo walitoka huko Ruchuru, huko Karuba, na wengine wa moja wakutoka Shasha na wengine Kituva, wamekuwa pamoja nao kwa sasa. Malaga tuko na huzuni. Ndio. Kwenda ona kabisa wanakimbia kwa banyamibwingwa. Ba wapi ba kule yulu kubabilima vya vile. Banaishia Minova. Donc habayo kwenye batabaki, kwenye bataishia. Hii ni wakati wa mashirika za kiutu zinazohusika na kutoa msaada wa chakula kwa wakimbizi wa vita kwa ajili ya msaada, kwani katika maeneo wanapokimbilia hakuna chakula yoyote. Siku za mbele serikali inaweza kuzika wazima kwa sababu ya njaa. Saint Live Bukavu. Ni Tito Choma Choma. Bienvenue sur CNT Live Bukavu. Une émission présentée par Tito Choma Choma.